Fresh from the studio. There's a body at church and I got to go. So please don't hold me up. Gospel. No come on, I'm Sanim, be a Jesus, I'm saying. We mix it. Playing the Odyssey remix. Gonna spend an extraordinary remixes. So I'll give an extraordinary sound stone guy in here. Making hip hop right here, right now. The Bible said, seek first the kingdom. There is power. Come on. Greater is he that is in me than he that is in the world. There is power in the name of Jesus. Oh, come on and praise God. Hallelujah. Keep it locked right here for the very best in urban inspirational music. Attention. Akisonga ana heal the nation. Namuita rock. Echo wa umuita nani. Ali tufikisha hadi hip place saituko.
tulisota si tukanuka mifuko ya ndiyo shepherd sini mifugo. When the winds are blowing me right left center, niko na Jesus, I'm left at center. Jehovah be my guide. Shaitona rende yake hawaniwezi, he came to steal of course hawaniwezi. Hongo kwa tumbo ya OCPD, drugs zi, sitaki kwenda OCPE. I've never seen a man like this before. I've never seen a man like this before. I've never seen a man like. I've never seen a man like this before. Yeah, I've never seen a man like. Wali nisho aki live si balloon. West of Boa, na fota Christ Jesus too. Your ways ndo poa. Nilikuwa siezi bonga, sai na bonga nice. Ju nilikuwa mwoga, ukani organize. Umefanya niko so positive. Hata kwa picha, sina negative. Chochote nataka, sinaweza achieve. 1 week mini ende Bundesliga. Ligi ya mabunde, yani pull the trigger. Nikatambua father, you the leader. Wako 361 nago nuts. John 316 me nago nuts. Love yako iwe ni drive crazy. Njuguna njuguna me nago nuts. I've never seen a man like this before. I've never seen a man like this before. I've never seen a man like. I've never seen a man like this before. Ulisema kila kitu iko okay. Nini ni itafanya nitoroke. Ni mwamini na nikasi wewe. Niko chini ya Mola. Amenipatia meaning ya Mola. Nini ni itafanya without you. Shukrani sana kwa kujumuika nasi mara nyingine tena. Mimi ni Captain wako, naitwa Ramdizo. Nita atone umasai milionea Proka Naro kwenyewe ndani. Alafu pia niko na familia ingine kule Kajiado. Imetosha, imetosha. Kwa hivyo nimekuja Nairobi, inafatana niletu. Sababa kabisa. If you're watching us, this is the No Compromise Show ndani ya Youth TV. It's a pleasure having you guys. Mara nyingine tena, wiki nyingine tena, bana ya Masai. Yes. Kwa labda tunianza kwa maombi, ama namna gani? Fine, Heavenly Father, we bless you, we honor you. We thank you for this generation. We thank you for the insight that you've brought unto us. We thank you for this opportunity on TV just to speak your word and to encourage fellow youths. How we pray that we are going to be of great impact in our generation, and they're going to change many young guys. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Kabisa, kabisa, Masai. Yeah. Wiki yako ilikuwa namna gani? Yeah, nilisema, unajua wacha hiyo story ya mshike mshike. Yes. Sasa kuna ingine. Yeah. Kuna ingine numepata nimeitwa kukata na shoka. Hiyo bado ni wiki. Kukata na shoka. Ngoja. Hiyo mshike mshike mfunziwa puwani. Na kukata na shoka mfunziwa puwani ya umajifunziwa. Yeah, hiyo ndo nimeitwa kwa puwani. Kuna mushikili. Usiku na watata. Alafu kuna ingine wasema usinipe tumbo joto. Sambamba kabisa. We on Facebook, find us on Facebook No Compromise Kenya. Twitter tupate at No Compromise TV. Tuzidi kujumuika, tuzidi kusemezana mawili matatu, na utuambie labda wiki yako imekuwa namna gani, na utuambie una represent mtaa gani. Sasa leo tutasaidiana. Facebook andika tu mtaa na county, then we'll be big. Tutakuwa tunawasalute muda si muda ndani ya kipindi. Yes, na kama kawaida mmekuwa mkizungumza, wengine wameenda kwa page wakafanya inaitwa like. Like page. Yes, exactly. Yes. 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 Music. Yes. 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 Yes.
na tunasema asante sana, endelea. Watu ya Kitengela tunasema asante, watu ya Ruiru, watu ya Kiambu na Nairobi nzima tunasema, wala wanatasama Youth TV kama kawaida, no compromise show, anasema isi favorite show. Haina shida, tunashukuru sana, manake kujumuika kwenu kuwa nasi pamoja ni kunaleta manufaa sana, inafanya ndiposa tuko hapa kwa sababu yenu, na nyinyi ndio mnatufanya tuwe hapa hivi. Sasa wewe ulienda Homa Bay, huku niambi uliniletea nini? Mara nyingine umeenda pwani. Sasa pwani ndio uliniletea nini bwana? Sasa pwani huko waliniambia, or nikuambie, kama show ikishika sana unafanya ba. Masai yako naona ni hiyo ndio sasa itakuwa show imeshika sana. Kama imekuwa moto sana. Ikiwa moto sana una da. Sambamba kabisa. Ah, tunashukuru sana, Mungu amekuwa mwema sana kwetu, wiki nzima imekuwa shwari kabisa. Na ndiposa leo hata tumejumuika mara nyingine. Labda umekuwa na wiki ambayo imekuwa na changamoto pande zote. Jumatatu ulikuwa unajivutavuta kidogo, Jumanne ukakuwa na mgogoro labda na tajiri wako, Jumatano ukakuwa na mshikilie pale hapa na pale, Alhamisi umekuwa na changamoto labda ya nauli na kufika kazini mapema, Ijumaa katika mkutano labda ukapewa onyo, Jumamosi kukajivuta sana katika pandashiki ya familia. Leo ni Jumapili bwana, jumuika pamoja. Sasa wacha iwe baraka sana kwa wiki yako kujumuika na familia pale nyumbani. Yeah, story ya onyo ni kama vile nilifanya. Yes. Nilipea mtoto yangu onyo. Ulipea mtoto yako onyo? Alifanya nini? Onyo sana. Yes. Unajua sasa vile siku ile nilikwambia kwamba kama shule imekuwa shida. Yes. Sasa ilibidi nimpe onyo. Akienda shule asikue kama watoto wengine anashikwa. Anashikwa kwa tishi. Hiyo ana eti smoking. Yes. Hiyo ni masomo. Nimepea onyo nikasema mtoto yangu osiwai jaribu. Sababa kabisa. We've got Ultimate DJs who have got a lineup of music that are planned for us. Usibanduke, usiondoke. Nenda kupata kopo la maji, atakuwa anapata kopo la supu. Ama atakuwa anapata kopo la uji, atakuwa anapata kopo la supu. Ndio. Leo tutakuwa naregea muda si muda. Usibanduke, usiondoke. Tumetulia tukibarizi umumu, mtakuwa unajua tuko wapi muda si muda. Don't go away. Ultimate DJs, give us something. One blood. It doesn't matter where you're from. There's blood for everyone. One blood. Let the weak say I am strong. Stay put on Babylon. Yo. It moved me since, so watch it make me pass. Because the blood set me free, so you can't stop me talk. The blood come here for deliver. No matter how many times you pull the trigger, no make nobody carry the gold digger. Man, a son, me no nigga. Christ's blood flow like a river. Shut off the heart and deliver. One slip out a giant and the whole body shiver. The remedy in the blood fit the sinner, make up a winner. Him and the great mediator. Show me love and favor, sin God like vapor. Tear them up like paper. Move the guilty cases through time and spaces and different places and culture and races and faces. And the blood they have for the bad man day. Hand on them in a God man free. One blood. Let the weak say I am strong. Stay put on Babylon. One blood. Yo, stitch it. Doesn't matter where you're from. There's blood for everyone. Move, push up like a shot. No take, no talk. Why this the program? The dark, them start to back. Blood and road and body line on cool and mark. Only one blood from the cross can change your heart. Nothing will fry up like chicken parts. This a blood that comes to wash off your dirty ass. Wrangle your tongue where you use like a poison that and get rid of bad mind like what? Who them? Hang up, they look like I know who know me at all. You think you're hot? Well, the blood they have to cool you. So you try to run, the blood they have to hold you. Living in nothing but a one blood can save you. One blood. It doesn't matter where you're from. There's blood for everyone. One blood. Let the weak say I am strong. Stay put on Babylon. Yo. It moved me since, so watch it make me pass. Because the blood set me free, so you can't stop me talk. One blood. Let the weak say I am strong. Stay put on Babylon. One blood. It doesn't matter where you're from. It doesn't matter where you're from.
restored because of the war. Thank you, Papa San. Thank you, Stitchy.